Okay, nice. Bana uko on time kabisa popote pale unanisikiliza. Mimi naitwa Mr. Double J. Asante sana. Mimi nina furaha kwa sababu unaendelea kufuatilia Triple P TV. Na right now bana, hii news ipo on air na sasa hivi story ambayo nataka nikupe inamhusu Harmonize, kijana fani hivi ambaye amepambana sana muda fani hivi na kuhakikisha kwamba anafikia level ambayo mashabiki wanaona sasa hivi. Na siku ya jana kupitia Insta story yake una ujumbe fulani hivi ambayo alichapisha kwangu mimi na make sense. Juu kwako wewe kama mtazamaji utaionaje? Sasa alichokiandika hapa ni kwamba I need a nice name and design for my cigarette brand. Maana kila chocho kila mtu anakohoa. Sawa, of course bana sasa hivi tunafahamu bana Konde Boy ana sign fulani hivi ambayo amekuwa akitumia sio kwa muda mrefu sana lakini kwa muda fulani hivi ambayo tunaweza tukasema kwamba watu pia wameikubali ile intro yake ya kukohoa. Nadhani ameitumia sana kwenye nyimbo zake kama 6-5 hivi ambazo amezitoa hivi karibuni. Na kutokana na kukohoa kwenye hizo project zake, nadhani watu wengi wameipenda mtaani. Na nadhani kukohoa hivyo mara nyingi kwenye video tunamuona na vijiti fulani hivi ambavyo vinatoa moshi. Of course utakuwa unanielewa nikisema hivyo. Na yeye sasa hivi anasema kwamba inaonekana watu wapige hesabu ya haraka haraka tuone itakuwaje. Anatafuta brand ya sigara ambayo yeye kama msanii atakuwa anatumia kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri. Nadhani ni miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi washajitafuta wakajielewa kabisa, washakuwa na numbers. Kwa hiyo chochote ambacho anakifanya au chochote ambacho anapanga kufanya, basi kwa namna moja au nyingine inaweza kaenda sana. Kwa sasa hivi watu wanamfahamu kama jema fani wa kukohoa, na tunafahamu vizuri vitu ambavyo vinaweza vikachangia mtu kukohoa. Of course bana sigara sio eh. Wacha tusubiri tuone itakwaje. Sasa hivi mashabiki ndo mnamtiani ya kumchagulia brand ya sigara ambayo mnahisi kwamba Harmonize anafaa kutumia, alafu tuone itakwaje kwaje. Kwa upande wako sijui ni kitu kipi ambacho unaweza ukazungumzia swala au issue ya Harmonize kukohoa, lakini kuna kitu ambacho siwezi kabisa nikalenga. Siku ya jana pia kupitia hapo kwenye Instagram account yake bana, kuna post fulani hivi ambayo aliweka hapa ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye mtandao wa Spotify. Nadhani hii hapa ni Tanzania, na kwa Tanzania nadhani itakuwa ni kama East Africa kwa ujumla, kwa sababu ndo wana lead wao wenyewe kwenye mtandao wa Spotify. Wa kwanza ni yeye akiona, yani watu ambao wanamsikiliza, watu ambao wamemfuatilia kama 1869, alafu wa pili Damo, Platnumz, 3 Rivani, 4 Louis, 5 Mario, 6 Likiba, 7 Mbosso, 8 Nandi, 9 Zuchu, alafu 10 ni Lava Lava. Kwa ikawa bana kwenye caption hapa ameandika East Africa the most, something you have to talk about especially when you go out of the country, no one give. Hiyo hapo about Bangladesh views. Sasa hapo kwenye Bangladesh views ndo sijui inakuaje, lakini mashabiki wameconnect dot kwamba labda atakuwa anazungumzia Diamond Platnumz kwa kumshinda streams kwenye mitandao mengine ya kijamii, lakini kwenye Spotify atakuwa na lead kwa namna moja au nyingine, namna ambavyo tunaona hapa. Lakini gap ambayo ipo kati yake na Diamond Platnumz sio ndefu sana. Waacha tusubiri tuone, ni kazi baada ya kazi. Nadhani hii hapa inasaidia sana afya ya muziki. Nadhani dunia nzima unajua napo positivo msanii anakuwa na njaa zaidi ya kuendelea kufanya vizuri, ndo watu wamkubali kwenye mtandao kama Spotify hapo. Kwa hiyo nadhani kila kitu fresh kabisa. Maoni yako ni gani? Ukiniachia kupitia sehemu ya comments au utakuwa umefanya kosa lolote, lakini kikubwa zaidi ni subscribe, lakini ni follow pale Instagram, natumia wjunior_ke, utakuwa umetisha kinoma noma.